Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpalia, Nutrition Specialist, na mada ambayo iko hewani katika video ya leo ni utofauti uliopo kati ya ugonjwa wa acid reflux na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Wagonjwa wengi wana matatizo haya, lakini wanashindwa kuelewa kama matatizo ni ugonjwa mmoja ama ni tofauti. Na katika video hii naenda kuchambua utofauti kati ya magonjwa haya mawili, kwani haya magonjwa ni tofauti. Kuna mgonjwa akikuelezea unaona kabisa dalili zake za acid reflux, lakini yeye mwanzo ajitambulisha kama mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Kuna mwingine akija anajitambulisha kama mgonjwa wa vidonda vya tumbo, lakini ukimsikiza maelezo, kumbe si vidonda vya tumbo, unakuja kubaini wazi kwamba hii changamoto ni ya acid reflux. Kuna mtu mwingine akizungumza unakuta kabisa anayo magonjwa yote mawili kwa wakati huu mmoja. Kwa hiyo kupitia video ya leo nadhani utaweza kujifunza hizi tofauti zilizopo kwa magonjwa haya, na hii kuweza kusaidia wewe katika kufanya matibabu, kwani utakuwa na uhakika wa changamoto ulionayo. Hivyo bila kupoteza muda, tuangazie mada iliyopo ambayo ni utofauti kati ya ugonjwa wa acid reflux na vidonda vya tumbo. Acid reflux tunafahamu, wagonjwa wapo wengi sana, lakini pia vidonda vya tumbo wagonjwa wako wengi sana. Wengi wameshafanya matibabu, wameshachoka kabisa. Acid reflux ni ugonjwa ambao unatokea pindi ambapo unakuta acid imepanda kuja kwenye umio wako, kwenye hii pipe, na kusababisha moto kwenye kifua chako. Wakati vidonda vya tumbo nasema kwamba hivi ni ugonjwa ama ni tatizo ambayo inakuja pindi inapokuwa tayari mgonjwa huyu ni ana vidonda kwenye kuta za tumbo zake, yani kwenye ukuta wa utumbo wako unakuta kuna vidonda kabisa, na kunakuwa na visababishi kadhaa ambavyo tunaweza kuviona. Tukiangalia katika swala utofauti wa magonjwa haya mawili, kuna tofauti kuu 5 ambazo nataka kuzielezea leo. Moja ambayo nataka tuanze nalo ni eneo ambalo linaathirika kwa mgonjwa wa acid reflux na kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Tuangazie kwa mtu wa acid reflux, ni eneo lipi ambalo linaathirika? Mara nyingi eneo ambalo linaathirika kwa mtu wa acid reflux au ugonjwa huu ni huwa unashambulia kwenye umio. Umio sio koo. Umio ni hii pipe ambayo inaanzia kwenye koo lako kushuka kwenye tumbo. Yaani hii pipe au mrija ambao unaunganisha koo lako sambamba na tumbo lako. Hii pipe ama huu mrija tunaita kwamba ni umio au tunaita kwamba ni esophagus. Hili ndio eneo ambalo inakuwa inaathirika kwa mtu mwenye acid reflux. Kwa hiyo kusikia maumivu ya misuli ya moto kwenye umio hapa, basi usiseme kwa una vidonda vya tumbo, wewe sema una acid reflux. Haya, kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo kuna maeneo mawili ambayo huwa yanaathirika. Eneo la kwanza ni kwenye tumbo kabisa, tumbo lako lenyewe ambalo linafuata baada ya kutoka kwenye mrija huo, ndio ambao huwa inaathirika, au kwenye utumbo mwembamba, kwenye eneo ambalo kwamba ni duodenum, ambalo ni kwenye utumbo mwembamba, ndio ambalo huwa linachubuka ama ambalo huwa linaathirika kwa mtu wa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unaweza kana kwenye swala la eneo jinsi ilivyokuwa tofauti, lakini ukija kwenye swala la vyanzo, chanzo kikuu, ukija kwa upande wa ugonjwa wa acid reflux na kwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ni magonjwa mawili tofauti. Vyanzo vyake kama ni tofauti. Kwa mtu mwenye acid reflux au gastroesophageal reflux disease, chanzo chake kikuu kipo kimoja, ni kuregea kwa misuli ambayo tunaita kwamba ni lower esophageal sphincter muscles. Kwenye mrija huu ambao kwamba ni umio umeungana na tumbo lako. Sasa hapa ilipoungania kuna misuli ambayo huwa inakaza. Hii misuli ndio kwamba ni lower esophageal sphincter muscles. Kwa hiyo kwa mtu mwenye acid reflux ni kwamba chanzo chake kikubwa ni kwamba hii misuli inakuwa imeregea kiasi kwamba kile kimiminika cha hali ya acid kicho kwenye tumbo lako kinapata fursa ya kupanda kuja kwenye umio wako ama kwenye koo lako ama kwenye mdomo wako, ambapo ni kinyume, kwa sababu vitu nitakavyo vishuke kwenda chini na si kupanda kuja kwenye umio ama kwenye koo, na vinazuiliwa tu na misuli hiyo ambayo nakuta imefanyaje, imefunga. Haya, hiki ni chanzo kikubwa. Lakini kwa upande wa vidonda vya tumbo, chanzo chake kikubwa ni uharibifu wa kuta za tumbo, ambazo kinasababisha mambo haya ni dawa ambazo wengi wanatumia za maumivu, ambazo tunaita kwamba ni non-steroidal anti-inflammatory drug. Lakini pia inaweza, kama sio dawa, inaweza ikawa ni bakteria aina H. pylori bacteria, ama kula vyakula ambavyo vinachochea asidi sana,
Hivi ndio ambavyo inaweza kupelekea vidonda vya tumbo. Kwenye acid reflux hakuna dawa ambayo inasababisha acid reflux, wala hakuna bakteria ambayo inasababisha acid reflux, lakini kwenye vidonda vya tumbo kuna huyu bakteria na pia kuna hizi dawa. Wakati kinachosababisha kulegea kwa hii misuli kwa mtu wa acid reflux ni ukosefu wa choo. Mtu anakuwa hapati choo mara kwa mara, ama anapata choo kigumu, na matumizi ya mafuta ndio ambao wanasababisha kama allergic reaction pia kwenye ile swala la misuli na kusababisha kuweza kuregea. Kwa hiyo unaweza kuna jinsi utofauti ulivyo kwenye masuala ya vyanzo kwenye magonjwa haya mawili. Hii ilikuwa ni utofauti namba 2. Chanzo kikuu kipi ambacho kinasababisha magonjwa haya, kuna utofauti. Lakini kuna dalili ipi kubwa ambayo huwa inatokea kwa mtu kwa mgonjwa wa acid reflux na kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo? Tukianza na mtu wa acid reflux, dalili yake kubwa huwa ni nini? Dalili yake kubwa huwa ni maumivu ya moto kifuani ambayo yanapanda kuelekea mpaka kwenye koo. Haya maumivu ya design ambayo yanakuja ni ambayo ni ya moto kweli kweli, ambayo kama ni kiunguli ama heartburn, ni kwamba ndo dalili kubwa sana kwa mgonjwa wa acid reflux. Haimaanishi kwamba dalili ni moja, kuna dalili nyingi, lakini hii ndo center, yani ndo dalili kubwa. Kuna wengine wanapata masuala ya kuchanganyikiwa kwa akili, mental confusion. Kuna ambao wanapata kama hali ya wasiwasi. Kuna watu ambao unakuta wanapata kama hali ya asthmatic symptoms kwa mtu wa acid reflux. Sasa hapa hizo zote ni dalili za acid reflux, lakini dalili kubwa kabisa karibia kwa wote huwa ni maumivu ya moto kifuani. Hii ni dalili. Lakini kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo ni maumivu makali ambayo yanakuwa eza yako nyuma ya kitovu au yanaweza kawa yako chini ya mbavu, maumivu hayo. Lakini pia ni maumivu ambayo yanaweza kuambatana na moto kwa mazingira ya tumboni, ni kwenye tumbo na sio kifuani kwa mtu wa vidonda vya tumbo, kwani eneo ambalo linakuwa limeathirika sana mazingira ya tumbo ama kwenye utumbo mwembamba, eneo la duodenum. Hii ni tofauti ya 3 ya magonjwa haya mawili. Tofauti nyingine ya mwisho ambayo nataka kuizungumzia ni hasa kichocheo cha maumivu haya. Mara nyingi mwenye acid reflux atakumbana na maumivu haya pindi anapokuwa amelala chini, yani anapokuwa amelala. Ndio maana kwamba inafikia pale tunawaelekeza namna ya kulala kwa mgonjwa wa acid reflux. Kwa hiyo namna ya kulala kwa mgonjwa wa acid reflux inamata sana tofauti na mtu wa vidonda vya tumbo. Lakini pia inaweza ikawa maumivu haya yakaanzishwa na kula milo mikubwa sana, umekula kupindukia, ile asidi inaweza ikapanda, kwani ile misuli haijafunga. Kwa hiyo kila chakula kingi kajaa kwenye tumbo sana, inaweza ikapelekea hiyo asidi kupanda. Kuna wagonjwa wachache wa acid reflux, naomba niwazungumzie hawa, ambao hawa ni wale ambao akichelewa kula tu anahisi asidi inapanda kwenye kifua chake, anahisi ule moto kifuani, anapata heartburn au maumivu makali kifuani. Inaweza ikatokea hivyo, lakini walio wengi ni akinapokuwa amekula mlo mkubwa anaweza kupelekea acid reflux, au anapokuwa amelala chini, amejilaza baada ya kuwa amekula, baada ya pale amemaliza kula akajilaza, asidi huwa inamwagika kwenye koo. Hivi ni vichocheo. Kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuchochea, inafahamika, lakini hiki ndio kichocheo kikuu au maro ambacho kinachochea acid reflux. Wakati kwa upande wa vidonda vya tumbo, kichocheo namba 1 kabisa ni kutokuweza kula. Tumbo linapokuwa liko tupu, huyu mtu ndio anapata moto mkali kwenye tumbo lake ama maumivu makali sana. Akila yale maumivu ni yanapotea. Hii ni ishara kwamba hivi ni vidonda vya tumbo, sio acid reflux. Au kuna hawa wengine ambao wakila baadhi ya vyakula fulani pia nao pia huwa anapata maumivu. Yaani kuna mtu akishakula vyakula fulani ndio anapata maumivu haya chini ya mbavu ama moto mkali kwenye tumbo ndio inajitokeza. Lakini as long kwamba ni maeneo haya ambayo nimeyataja, tumbo ama kwenye duodenum, ambayo kwa mfano maumivu nyuma ya kitovu, si maumivu chini ya mbavu, moto kwenye tumbo, basi maeneo kisha tu hizo dalili, hata kama ni baada ya kula, basi najua kabisa mimi na vidonda vya tumbo na sio acid reflux. Hizi zilikuwa ni tofauti kuu 4 za magonjwa haya mawili ya acid reflux na vidonda vya tumbo. Sasa kinachotokea ni kwamba naamini baada ya kusikiliza video hii unaweza kuwa umepata mwanga na uelewa kwamba haya magonjwa si ugonjwa wa aina moja, ila ni magonjwa mawili tofauti. Kuna uwezekano ukawa na ugonjwa mmoja, kwa mfano ukawa na acid reflux peke yake tu,
au ukawa na vidonda tu peke yake, ama ukawa nayo magonjwa yote mawili kwa wakati mmoja, kwa na vidonda tumbo sambamba na acid reflux. Lakini unaelewa, inakuwa rahisi sana kuweza kujua tiba. So far baada ya kusikia haya yote, mwisho wa siku nakushauri kwamba kuconfirm yote haya, fika hospitalini kwa ajili ya kufanya check up sasa kwenye swala vidonda tumbo, ili uweze kujiridhisha kwamba una vidonda tumbo ama hauna vidonda vya tumbo. Mwisho wa siku kabidi ufike kule kusudi tuweze kuconfirm kama una na changamoto hizo. Basi nikushukuru kwa kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.